ulifanya maajabu na ishara. Lakini baadhi ya watu walisimamisha uongo, ya kwamba wamesikia akimtukana Mungu na Musa. Kisha wakamkamata wakampeleka mbele ya baraza, wakaanza kumshitaki. Kisha wakamkamata wakampeleka mbele ya baraza, wakaanza kumshitaki. Stefano mtumishi wa Mungu aliwaombea wale Wayahudi walipokuwa wakitaka kumua. Aliwaombea akisema, e baba yangu, e baba wasamehe, hawajui wanalotenda. E baba wasamehe wote, e baba wasamehe, hawajui wanalotenda. E baba wasamehe. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe mpaka akafa. Lakini yeye kawaombea, e baba wasamehe, hawajui wanalotenda. E baba wasamehe. Hata kama ukitenda mema, watu watakuchukia. Hata kama ukitenda mazuri, watu watakuchukia tu. Hata kama ukitenda mema, watu watakuchukia. Hata kama ukitenda mazuri, watu watakuchukia tu. Sasa uwe mwenye kubariki, itokea kwako. Uwe mwenye kusamehe, sikia ewe Mkristo. Uwe mwenye kubariki, itokea kwako. Uwe